Kajise mwana makao ya mshuwa vizuri. Huyu ndio muanzilishi wa biti za nyimbo za Kisukuma Tanzania ama Tanzanite. Anaitwa Mwana Makaya. Huyu ndo ametufundisha kazi wasanii wote wa nyimbo za Kisukuma. Shinje original amepitia kwake Amos. Butagala Mwana Malonja amepitia kwake Amos. Madebe Amos Maringita amepitia kwake Amos. Madebe Mwana Jinasa kwake Amos. Nerami wote wange yani Nelemi kipindi anatukuta tuko awaezo sango Nelemi ajui hata kuongea tukanza kumfundisha yani Nelemi tunamfundisha kuongea tukamwenjea maji moto kwenye show ya Saida. Tulimtoa maji moto kwenye show ya Saida Karoli. Nelemi tukaanza kumfundisha ajui hata kuongea au sio? Nelemi alikuwa wa kimya kimya tu, alikuwa mpole mtaratibu. Wanatakiwa kuheshimu wasanii. Waliheshimu mimi ni wa zamani mno. Amos, na wao kuheshimu wale maproducer wa kuheshimu. Wewe ndo mwanzilishi. Baba shoka kaka wewe. Nasimiza mpaka mafunuo na ndo wewe. Mjini Kisomo. Huyo dada, huyo dada ni wewe. Mjini Kisomo ndo Amos na Makaya. Yaani wewe unajivunia sasa kwa